Nilikuwa nakuja kwako hivi. Mbona uko kuja kwako? Basi karibu ndani. Mzee nishakuwa tumeze shida zetu hapa hapa, mimi na mambo mengi. Ni kweli, unajua dada Mayoli? Nilikuwa nakuja kwako, shemeji yako alikuja kwangu. Baada ya kuja akaja kaongea shida zake mara hivi mara vile, nikamsikiliza nikamwambia sawa shemeji, ngoja nikakupe maji ya kunywa ili upoze nini koo. Mama, yani bora nisingeinuka. Nainuka naingia ndani. Natoka nimemkuta. Hayupo. Namwangalia shemeji simuoni. Sijamuona Brian, sijamuona shemeji. Naangalia vizuri kwenye kiti nilivaa kitenge mama. Nimekeka pale nimekikuta. Acha ni unajua. Wewe ukakupiga shemeji yako Brian toka kiba chikitenge. Jamani tunaacha nini jamani? Wallahi nacheka kama mazuri wallahi. Sikia. Hakuna mtu mwingine. Wala usile na mtu mwingine, huyo ni bad. Huyo ndo kakiiba. Kama kweli ni yeye, mimi naenda huko kwa kwa. Nikawasha moto. Tulia kwanza, usina haraka na pressure. Unaenda kumumeza ndugu yetu mwenyewe, utaenda kumpa pressure na stress. Wewe subiria mume wako akija. Mueleze atamalizana wenyewe kwa wenyewe wanaume. Mimi nafikiri leo tunawaendekeza. Ngoja kwanza nikawashe moto, afu mume wangu akirudi, tutamalizana. Wewe rudi nyumbani. Mume wako akija mueleze atamfuata yeye kama yeye wanaume wakiwa wawili. Sawa nimekuelewa. Ah, basi leo ukachukua wanipe langu ya mchezo. Ah, twende ukachukua kwa sababu utaki kukaa. Ah, twende ukae. Mume wangu. Mimi hapa kuna kitu ambacho kinachonitatiza. Alikuja mume wa mdogo wangu. Kuja kunitembelea. Tumekaa hapo tunapiga story, akaniambia kwamba anasikia kiu. Nikaingia ndani kumchotea maji. Natoka na maji nimletee ili anywe, sikumkuta. Ameondoka pasipo kuaga. Imekuwaje? Labda atakuwa kapata za uwe. Manake mtu anaomba maji afu anatoka nje umkute manake. Yule kuja kwake hapa si kwa nia ya kunisalimia au kuja kupiga story, hapana. Alikuja kwa jambo lake lingine. Kwa sababu shemeji yangu mambo yake anayofanya nayajua. Mbaya zaidi natoka ndani kitenge nilikiweka kwenye kiti. Sijakikuta. Ina maana kachukua kaenda nacho. Hivi bwana. Acha basi hapo. Ukitaka kwenye kisui amekichukua je chukwaje na mikwaje mpaka kitenge amekuta kwenye kisui. Kile kitenge nilikuwa nimejifunika. Katika kujifunika nilivyoinuka nikakiacha pale kwenye kiti. Ndio akachukua kaenda nacho. Kwa hiyo wewe baada ya kutoka kumuona shemeji yako kitenge ambacho umekivaa mwili wako umekivua ili maji aweze kuona maumbile yako, si ndio? Hapana mume wangu, sio kumuonyesha maumbile. Kwa sababu ndani nilikuwa nina nguo nyingine. Ile nilikuwa nimejitanda tu ili nitoke niende dukani ndo nikakutana na shemeji. Kwa hiyo nilivyokaa nikakibuga pale kitenge kwenda kumchotea maji. Sasa mimi sikupingi. Kama unavyofahamu. Naamini sana mke wangu kwa sababu wewe ndo wa pekee katika maisha yangu. Ila katika maisha kuna kitu kinaitwa uhakika. Yaani kujithibitishia kile ambacho nakiongea. Maana na nimeweza nikatoka hapa nikamfuata jamaa tukagombana, tukaa tuongee siku zote kile. Tukaa tuongee siku zote. Alafu mwisho wa siku baadaye umekaa umetulia, unaingia ndani unakiona kitenge chako. Ni aibu. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo ili mradi tuweze kujua tunapataje hicho kitenge, ni vyema ukapata muda wa utulivu ukatulia ukaingia ndani taratibu ukatafuta kitenge chako. Mimi na uhakika uenda umekisahau ndani. Huyo jamaa hizo kuchukua kitenge chako bwana mke wangu. Kwa hiyo achukue kitenge. Ah jamaa. Na kama kweka kichwa lo kitenge, basi kitarudi nyumbani. Mimi nitashukuru mume wangu. Na mimi sinakuonea bwana. Na ndio maana na mimi nikaamua nikwambie kwa sababu ndo mnunuzi mwenyewe ulio ninunulia. Unafanya vizuri kwa ufanye. Okay. Wewe umefanikisha. Ah, umeshafanikisha? Nimefanikisha, maana nawa jamaa. Wale wao mmoja ndo anavuga hizi kwa sababu kila siku unapanda hivi anakuja na anaambia kwamba hey bro. Unajua mtu anayekuheshimu basi mlipe heshima. Kwa sababu mtu anayekuheshimu anakuthamini sana.
kuna baadhi ya mambo huwa yanajitokeza kwa niaba ya kujenga na mengine kubomoa. Ila sijui ni kwa nini ndugu yangu unafikiria kubomoa. Tumeishi muda mrefu sana katika hizi familia. Afisi wote ni waingiaji tu katika familia. Na kana najiuliza maswali, ni imekuwaje mpaka nafikia wakati unachukua nguo ya mke wangu? Wewe kama nani? Na umechukua kwa zumuni gani nguo ya mke wangu? Unamtaka? Hapana. Ni ushirikina, si ndio? Ni tamaa tu kumbe za sisi kwa na msingi. Sasa kaka, unajua kuna vitu vingine mtu angalie. Wewe ni mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume. Na nilichokuwa nakitegemea mimi hapa, labda hutonilaumu, utakuja kuniuliza. Hivi wewe una uhakika gani kama mimi nimechukua nguo ya mkeo? Unaniulizia mambo ya uhakika? Mimi ni mjinga, ningepita njia zote hizi nikazunguka nikaonana na watu tofauti tofauti afu nikakufuata wewe. Yaani nikakufuata wewe nikakwambia wewe ndio umechukua nguo ya mke wangu. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Nimekufuata kistaarabu kwa sababu tunafahamiana. Lakini kama ungekuwa ni mtu baki, tungekuwa tunazungumza maneno mengine hapo. Kitu pekee niambie, napataje nguo ya mke wangu inarudije nyumbani pale? Unajua ndugu yangu, itafika kipindi tutashindwa kusalimiana. Yaani mimi kuja kwenu kuwapa hai leo hii inaonekana mimi mwizi nimechukua nguo ya mkeo. Kwa hiyo basi ifike kipindi mimi nisifike nyumbani kwenu. Mimi labda cha kukusaidia ni kitu kimoja tu, kwa sababu mimi vijana wa hapa wezi nawajua. Kitu cha msingi sasa, mimi nitapita mitaani huko, nikimwona kijana na nguo za mkeo anaziuza au hicho kitenge cha mkeo unachokizungumzia, mimi nitawapokonya, basi mimi nitaleta. Lakini sio hizo lawama unazonipa mimi. Nisikize ngombe kitu kimoja, sawa? Usisingizie vijana. Oya, usisingizie vijana. Huwa nikiongeaga na mtu mara moja huwa naongeaga nikiwa na maanisha. Usisingizie vijana. Na usinichukulie poa yani. Naweza nikakujazia nzi sasa hivi hapa, watu wakaja sasa hivi hapa. Sasa hayo hayo yanatokea wapi? Sishindwi. Bro, naomba uniamini. Mimi ndo nimekuahidi mingo ya mkeo naleta. Nikwambie kitu kimoja. Hapa nimekufuata kistaarabu kwa sababu ya hizi familia ambazo zimeunganika hapa. Lakini ukienda tofauti na vile ambavyo tumezungumza, kitu ambacho nitakuja nikufanye ama siku ambayo utakuja kukutana mimi na wewe hatakuwa hivi ambavyo tunaonana. Sawa. Bro, huwa naongeaga mara moja. Kaka, mimi nimepokea malalamiko. Habari gani? Kuhusu tabia unayoifanya. Tabia? Tabia gani hizo? Tabia ya wizi. Nimepata malalamiko kutoka kwa shemeji, nimepata malalamiko pia kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa tabia yako ya wizi, ni tabia ambayo ni mbovu na sijaipenda. Inabidi ubadilike kaka. Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Na kuheshimu pia, naomba uniheshimu. Sijui umenielewa? Wewe una uhakika mimi ni mwizi? Kaka, lisemwalo ulipo na kama alipo linakuja. Mpaka mimi nimefika kipindi nimekosa mtoto mzuri. Kaniambia wewe na kaka yako mmekosa vitu vya kuiba, mmeamua mwanze kuiba mioyo ya watu. Wewe mpumbavu nini wewe? Sasa maswala wewe kukosa mwanamke, heti umemkosa mwanamke huko kwa sababu ya kwangu mimi inanihusu nini? Wewe una akili sawa sawa wewe? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi nakuheshimu pia, naomba uniheshimu. Wewe kwa hiyo kila unachokisikia mtaani, kila unachokisikia huko, kwa nikiko sawa, si ndio? Mimi nimeweza kukushauri kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Siwezi nikakuacha unatembea kwenye njia ya miba, ni siache kukutoa, haiwezekani. Sikia ndugu yangu. Kwanza kuanzia leo nimekukataa. Alafu isitoshe, mimi na wewe sio tumbo moja. Tumekutana kwa baba tu. Kwa hiyo haina sababu kama unaniona mimi ni mwizi, basi uendelea na mambo yako. Halafu siku nyingine ukishakuja kwangu, ongea kitu cha msingi. Sio kila unachoambiwa unakubali tu. Kila unachoambiwa unakubali. Wewe umeniona mimi? Nishai kukuibia. Achana na maisha yangu. Hey. Kaka, lakini kumbuka kuna jela afu kuna manyampara. Angalia kaka. Mimi nakwambia yatakuja yakukute.
tafadhali tumekutana. Mwambie shemeji. Hivi wewe unakwenda kumwibia shemeji yako kweli? Umefikia hadi hatua ya kutuibia sisi ndugu zako kweli? Wewe mimi nimekuibia nini mimi? Umemwibia nini hapo? Umemwibia tena, bora ungeiba hata vitu vya maana. Unaenda kuiba kitenge, upande wa kitenge ukusaidie nini wewe jamani, wewe mwanaume? Hivi tabia hii utaacha lini wewe? Ah, sikiliza shemeji. Naomba tuheshimiane. Mbona mnapenda kuzalilishana kama hivyo? Au mimi kosa langu kuja kwenu? Hamtaki niwatembelee, si ndio? Kwa kwenda tu mara moja tayari nimeshaiba. Kwa hiyo naiba ili uambiwe usiende kwa usije kwetu. Unaiba ili usije kwetu? Si ndio maana yake? Ili tukikwambia tu unapata sababu kwamba mimi sitaki kuja kwenu. Kwamba si nini? Tena kitenge mimi nikipeleke wapi? Kitenge mimi cha nini? Acheni kunizalilisha bwana. Kama tatizo mimi kuja kwenu, basi kwa muda huu sitokuja tena kwenu. Kwa sababu nikuwatembelea tu nikitoka maneno. Acheni hizo habari bwana shemeji, tunazalilishana bwana. Mimi ibe kitenge nikipeleke wapi? Kitenge cha nini mimi? Wenzako shemeji yangu wanaibaga kwenye mabenki makubwa makubwa, wanaiba kwenye wafanyakazi wale wafanya biashara wale wakubwa, mahela mamilioni wanaiba. Huu unaiba vitu ambavyo vinatamana na vijiko, sio vitenge, sio nini na nini vidogo, vikusaidie nini shemeji yangu? Benki? Wanataka nife? Kumbe unaogopa kufa? Sasa kama unaogopa kufa, wewe unaiba? Sikiliza shemeji yangu. Tuachane nayo, hayo maswala achana nayo. Huo ni uzushi tu. Tena imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe hapa. Mimi nilikuwa naelekea kwenye harakati zangu hapo shemeji yangu. Sasa kama una dusro hapo hata kibuku tu ungenitoa alafu. Yaani pamoja na kuiba bado ananipiga kilungu cha buku. Sisi ndio tunatakiwa tukuombe wewe ndio shemeji yetu. Ulikuwa unaelekea wapi? Wewe unataka nini? Sawa, endelea kuniuliza hivyo hivyo. Ila spendi dalao. Mwizi. Mwizi babako. Pumbavu. Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Cheza na watu wote lakini usije kucheza na mimi. Mimi ni mtu mzuri katika macho ya mtu. Lakini nikibadilika na kuwa mnyama mmoja mbaya sana. Naomba nguo ilete kabla masaa 24 kuisha. Sikiliza nikwambie.
ndugu zako anacho nitafuta, kuna siku mtakuja kunilaumu. Mtu kama anataka bato na mimi, basi aje ajipange, anambie bwana mimi nataka bato, tupange mfube, tuongee, tupange makavu, sio sio ananivizia, hata ananivizia mimi nafanya mambo yangu, nafanya mishe zangu, anakuja ananikatangwala, ananivamia, ananipiga. Ya nini? Kama nataka kupambana tukae tupambane mtu mbili. Afu sasa anafunipiga, yeye anakimbia anainuka. Anamaanisha nini? Sikiliza. Kuna siku familia yako itakuja kuniona mimi mtu mbaya. Sijui umeelewa? Yule mume wa dada yako yule atakuja kuniona mimi sio. Sasa mume wangu, shemeji yupi labda yule wa dada mkubwa au huyu wa dada mdogo? Awe nani? Ni yule dada yako mdogo yule. Yule mume yule shemeji yako mwenye madevu kama brush ya chachandu yule. Sikiliza. Mimi kanikuta nafanya mishemishe zangu. Kaja kanivizia, kanikaba, kanidondosha, kanipiga. Kila nikifurukuta, nimekaa sawa, nataka nipange, kakimbia. Sasa mimi nakwambia, kuna siku nitakuja kufanya kitu kibaya, mtaniona mimi nuksi. Mtaniona mimi sifai. Kanipiga. Mimi yani kanijali jamaa anapiga kama John Cena. Ndio anapiga rafiki yangu angalia. Kaka kutoa nondo hadi jicho limevulia. Anapiga kama John Cena, mtu anapiga vandame, si vandame, anodi si anodi. Anapiga ni ajui hata kama umwili, yani ajui anapiga. Lakini mimi nilipokaa sawa kanikimbia. Mimi nasema hivi. Narudia tena kusema. Nikimkamata utakuja kupata taarifa. Tena kabla sijafanya baya mke wangu, nenda kwa ndugu yako mwambie mimi sitaki matatizo na mumewe, sitaki matatizo kabisa. Nadhani nishakuhadisiaga balaa langu mimi nalolifanya. Sitaki, nitakuja kumponda, nitakuja kufanya vipi. Mimi unajua simia unitishi mwili wewe, kile kifua tu hata kunguru anacho, sijui umenielewa. Nitakuja nitamfanya vitu baya, nitakuja nitamkata ndevu zake zile. Na asingenikimbia leo, asingenikimbia, mungekuja kusikia mengine. Kama sio jela, basi msiba. Ili alijaisha. Maskini mme wangu. So, kwani wao wanatakaje? Haya matatizo ya kila kikicha. Nimechoka bwana. Ni kila siku mimi tu. Kila siku mimi tu kwa nini? Sijamkuta huyo mumeo, nakupa na maagizo umpe. Sijui unanielewa. Habari ya kupigiwa mume wangu sitaki. Eti kisa kitenge. Kitenge kina shilingi ngapi? Tena kitenge chenye upande mmoja. Sitaki kupigiwa mume wangu, yule ni mume wangu, ananiuma mimi. Sawa? Nisikilize nikwambie, wewe na mimi ni ndugu. Kama unataka mumeo asipigwe, mwambie aache wizi. La sivyo atapigwa mpaka afu. Sikiliza nikwambie, wewe ni ndugu. Mimi na wewe ni ndugu. Kwani wewe mume hamjui kwamba yule mimi ni mume wangu? Hata kama ana madhaifu, yeye anashindwaje kukaa naye chini akamuelekeza? Eti ndio anaenda kumpiga. Sitaki kupigiwa mume wangu. Tena hiyo mwanzo na mwisho. Kama shida ni kitenge, mimi nitawalipa. Wote nzima kitenge, sio upande mmoja. Kama unataka mume wako asipigwe, mwambie asiibe kwa familia. Akaiba kwa watu baki? La sivyo, ataendelea kupigwa mpaka mwisho wake. Unajua unanishangaza? Unanishangaza kwa majibu unaonipa. Haina shida. Ila ikitokea tena nitakachomfanya hamtokaa mnisahau kwenye maisha yangu. Na wewe mume atapigwa kila wakati. Wajinga wazima nyinyi. Shemeji yangu. Kwa nini wewe unaenda kupigana na mwanamume mwenzio? Mimi sijaenda kupigana bali nienda kumpiga. Naongea kabisa bali unimpiga. Ungemuumiza. Hivyo ni kama pisa hata mwili wake mwembamba mwembamba na hata afya. Ukaenda kumpiga nacho kifua kikubwa, unataka upate kesi. Kesi ya nini wakati nimempiga mwizi? Yeye ni mwizi, na ni haki yake kuhukumiwa kwa sababu ameiba. Unalahisisha shemeji yangu. Mimi naona palikuwa kuna hata sababu. Palikuwa na sababu kabisa. Ilikuwa ni lazima nimpige kwa sababu gani? Kwa sababu ameiba. Na hapa nikwambie kitu kimoja. Nimempiga vile kidogo ni kwa sababu tu ya huu ndugu ambao umeunganishwa hapa katikati. Lakini kama angekuwa ni mtu baki, eselo hapo ungekuwa unazungumza mambo mengine. Unajua mimi nilimrudisha mke wako nyumbani nikitegemea kwamba wewe ni mwanamume mwenye busara na hekima. Mtakaa chini muongee na mume mkiwa wawili, mtaelewana tena kwa sauti tu. Kulikuwa kuna haja kutumia nguvu. Sia nikwambie kitu kimoja shemeji yangu.
siku hizi pesa imekuwa ngumu sana. Tunahangaika kwa shida kutafuta. Lakini ninahangaika kwa sababu ya kumfurahisha mke wangu. Kwa hiyo nimemnunulia zile nguo ili mradi aweze kupendeza, apate nuru, hata mimi nipate nguvu ninapomuona mke wangu amependeza. Sasa mpuuzi tu mmoja anakuja, anajiona yeye ni mjanja, atafanya ujinga afuate nyama maziwa, lakini si nyumbani kwangu mimi shemeji. Nisemi kwa sababu. Sioni sababu kabisa kupigana, sioni. Ndugu wangu naye atasikia hatua mlango utakuja kuchuma moto. Hata kama dada, lakini shemeji sio kwenda kumpiga mume wangu. Kampiga, kampiga, kamuumiza. Kwa nini hamjui? Sasa mfanyeje? Si ni mwizi. Kwa nini asikae naye akazungumza naye na akamuelewa tu? Sababu mume wangu mimi ninavyomjua ni muelewa vizuri tu. Eti nashangaa kwa nini amempigia mume wangu. Kapigwa kwa sababu ya kuiba. Dada, mume wangu sio mwizi. Yaani nikwambie tu kwamba mume wangu amebadilika. Unajua amebadilika. Sasa nashangaa nyinyi mnavyozidi kumpa jina la wizi na washangaa. Mama yako ile ni fungu la kukosa wewe. Wewe ni fungu la kukosa mdogo wangu. Hivi una akili wewe? Eh? Au ni kichaa? Maana kama ni kichaa, kichaa sio paka ukote makopo. Akili yako tu yenyewe kama vile imevurugwa vurugwa. Dada. Mtu anaiba anapigwa afu unasema sio mwizi. Yamekuwa hayo, mimi ni kichaa dada. Si bora angepiga amepigwa na shemeji yako. Angepigwa na nanchi singeletwa maiti wewe. Naona ndo ngelea mdomo juu kilo cha mbwa. Alafu mimi najuaga hivi, watu wanaenda kuiba kwenye mabenki wale mahela mengi mengi. Watu wanalipa kwa watajiri wale wakubwa kubwa wale mamilioni, sasa ungekuwa mjengo wako ushomaliza kwa sababu ameiba mahela mengi mengi. Anaenda kuiba dikitenge. Kitenge pande moja. Asante msaidieni. Sawa dada, nashukuru. Nashukuru kwa matusi yako. Ila tambua kabisa kwamba mimi nakuheshimu dadangu. Na nilijua umekuja hapa kwa sababu ya kunishauri mdogo wako nifanyeje. Juu ya shemeji yako kuhusu kupigwa na shemeji. Mume wa dada kabisa ananipigia mume wangu mimi. Naniuma, naumia. Bado tu anasema sio mwizi wakati kapigwa kwa ajili ya wizi. Unajua wewe ndo dada yetu mkubwa na wewe ndo nakutegemea. Sijategemea kwamba ungeweza kuzungumza maneno kama dada, nakuheshimu. Nakuheshimu dada. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Sikuhitaji tena nyumbani kwangu. Sababu unazidi kunipandisha hasira. Yule ni mume wangu, nishakwambia sitoachana naye. Awe mwizi, awe nani, yule atabaki kuwa mume wangu. Umeona solution ni kutoka nje na kuja kukaa hapa. Ukimaanisha kwamba yale nilokuwa nikizungumza hayana umuhimu. Na ndio maana ulinizalau na kutoka nje, si ndio? Hivi nisipokuambia wewe ukweli, nani atakwambia? Naumia na vitu unavyovifanya. Ah. Nisikilize mke wangu. Na ndo maana nimetoka ndani, nimekuja kukaa hapa nje. Sikutaka kelele zako. Yaani kila kukicha wewe ni lawama tu. Kila siku lawama. Sasa sitaki kelele na wewe. Na wala sitaki ugomvi na wewe. Ndio maana nimekuja kukaa hapa. Naomba uniache.
unaweza ukaiba vitu vingine, nguo za ndani. Mama Fatuma anapita kila mtaa anakulalamikia wewe. Nguo za ndani mume wangu napeleka wapi? Imagine sasa ni wewe, yaani mimi ndo wewe, alafu wewe ndo mimi, ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Naumia pia, napaswa kukaa nawe kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni mume wangu, lakini umetoka ndani mbio mbio na kuja kukaa huko nje. Nisikilize basi, kwa nini uelewi? Kwani tulishaongea ndani na nikakwambia kuwa nilikosea? Ile ni bahati mbaya tu, mimi sikufikiria kuyafanya hayo niliyoyafanya. Lakini pia hutaki kunielewa. Alafu kwa nini unataka kupanga kazi za Mungu? Eti mimi ni wewe, wewe, wewe mimi. Hili iweje? Sitaki. Niache basi. Yaani umetoka ndani huko, umekuja tuzungumze, ili iweje hapa nje? Kuna watu wanapita, majirani wanapita. Wakikuona uko hivyo ndo lengo lako tu unizalilishe, si ndio? Niache basi. Sitaki. Nimeshakwambia nimekosea, bahati mbaya, sikutegemea mimi kufanya hicho kitu. Hutaki kunielewa. Nimekuacha ndani umekaa, umenifuata tena huku, hutaki kunielewa. Unataka nini? Naumia mume wangu. Kwa nini? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Hebu niambie, wenzangu wapo kwenye ndoa zao, wanazifurahia ndoa zao, lakini mimi sio ni faida kuolewa, sio ni raha kwenye ndoa. Kila siku mimi ni mtu kulia, mpaka lini baba? Ifikia tu basi na mimi unihurumie. Hii yote ni mapenzi yangu mimi kukupenda wewe baba. Basi. Nimemkosea nini Mungu mimi? Hapana. Mimi nadhani kama nilivyozungumza awali, ni ilikuwa bahati mbaya tu. Sikutegemea mimi kuyafanya hayo yote niliyoyafanya. Na hata mimi mwenyewe naumia sana, kwa sababu hata hiyo biashara ambayo mimi nimeiba imekuwa ni ngumu, wala haiuziki. Sasa nini mimi nilichokifanya? Yote kwa yote, naomba unisamehe mke wangu, kwa sababu tayari nimekosea. Na kwa muda huo upasu kunilaumu sana, kwa sababu tayari ameshatokea. Nisamehe mama wangu. Nakuamini, nakupenda sana, ila matendo yako mume wangu. Sikia, tuko nje, unajua tuko nje, unajua, na si vyema wakipita hata majirani wakituona tuko hivyo. Please nisamehe, na pia twende tukazungumze ndani.
Brian, nataka simu yangu. Brian, nataka simu yangu. Sikiliza basi shemeji, kelele za nini rafiki yangu? Mbona hivyo vitu vidogo tu tunaweza tukakaa tukavizungumza? Hivi unajua tangia juzi ulivyoniambia mimi nakutafuta kila kona sikuoni? Hivi unalijua hivyo? Unajua mimi nilikwamisha vitu vingapi? Unajua mimi nilikwamisha vitu vingapi? Sasa unapayuka unampa faida nani rafiki yangu? Nisikilize shemeji yangu, mimi mwenyewe unanielewa. Mimi mwenyewe kontawa kwenye mji. Swala la kodo si mimi vitu vya kawaida. Nisikilize nikwambie. Mimi niachie kama masaa matatu. Nenda napiga simu mazingira, tena naweza kukuletea simu kubwa zaidi hata ile nili. Masaa matatu? Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasemaje blani? Hivi unanijua vizuri wewe? Au umenisahau kitambo eh? Ni kitambo umenisahau eh? Sikia sasa. Nataka uingie nani? Unipe simu yangu. Nipe simu yangu. Namba simu yangu. Nisikilize. Humu ndani na mimi simu. Mimi nimekuomba kama masaa matatu. Sawa? Mimi naenda nafanya mishemishe zangu, mimi nakuletea kodo. Unanichelewesha vitu vyangu bwana. Nataka simu yangu. Sasa ndani kuna kodo, rafiki yangu, ndani kuna kodo paka mdau tangu juzi ikae kodo ndani, mimi mwenyewe sielewi. Sikiliza. Hebu nielewe wewe. Si faster tu mimi nabutua nakuletea. Sasa kelele za nini shemeji yangu, mwenyewe unaelewa mazingira tumesoma wote, tumekaa wote mwenyewe unaelewa, mimi na miko mtaa kwenye mji. Blani. Ibia wengine sio mimi. Kumjenga wewe mshenzi wewe. Ona shindwa. Na wale wako silete. Ona shindwa kuamuelewa rafiki yangu, naona kupo kama nani mwenyewe mimi unanielewa mazingira yangu. Shakuwa jao. Sema baridi, kama angekuja kistaarabu mimi kodo yake ningempa. Ila kataka kaleta mbwai basi bora yule mbwai simpiki chochote. Mume wangu. Ifikia tuwa basi ubadirike. Auone unanitia upweke mkeo. Auone unaizalilisha familia. Inafika hatua mimi napita barabarani watu wananinyoshea vidole. Mke wake mwizi, mke wake mwizi. Sipendi hiyo hali. Nitalia mpaka lini? Ebu wanawake wenzangu wanavyofurahia ndoa yao. Mimi tu? Au nimefanya makosa kuolewa na wewe mume wangu? Mke wangu, samahani sana kwa changamoto zote unazopitia. Najua haya yote yanakukuta kwa sababu ya kwangu mimi. Na mimi nikuahidi kitu. Hayo yote mimi nitabadilika. Lakini pia mke wangu, sio kwa vile yote hayo yanofanyika basi ni mimi tu nafanya, hapana. Yaani inafika kipindi hata kunguru akiiba kitu chochote najulikana mimi tu. Kwa sababu tayari jamii imeshaweka hiyo zana. Lakini sasa ni muda wangu. Natakiwa mimi nibadilike. Pia nakuheshimu na naheshimu hisia zako pia. Nikuahidi. Tabadilika. Nakupenda sana. Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Ubadilike kweli. Na sisi tuifurahie ndoa yetu. Nakupenda. Na ndio maana sisikii siambiwi. Watu wanazungumza mengi na mengi. Lakini nakupenda Brian. Na siwezi kukuacha kamwe. Naomba uniahidi. Kitu gani ambacho kitaniaminisha kwamba kweli umebadilika mume wangu na hautorudia tena? Mimi nikuahidi tu, kutoka leo naenda kubadilika sasa. Naenda kuwa Brian mpya. Sio yule ambao ulikuwa unamsikia na kupata lawama. Na nitafanya haya yote kwa sababu ya kukutunzia heshima yako. Ya kukutoa aibu. Asante mume wangu. Najua unaweza tu kanikatalia. Lakini vingine unafanyaga. Asante sana. Nimefanya. Kwa unasadiki hao wanaozungumza kwa nini kweli unafanya? Hapo mimi nikwaza.
Hapana mume wangu, sikasirike, nakupenda. Na ndio maana mpaka leo hii nipo na wewe. Watu wanazungumza, nikipita wananinyoshia mavidole, yule ndio mume wake sijui. Lakini sisikii, sioni. Koko nimetia pamba. Nakupenda. Da. Ujue bwana, habari hizi ndogo ndogo za wizi za kaka yako ni kweli zaweza zikamfikisha pabaya hapa kijijini. Ni kweli. Na yani kila siku zinavyozidi kwenda ndo tabia yake inazidi kuwa mbaya. Hata sisi tufanyaje? Da. Ni kweli unachosema, na kwa sababu hapa nimepata taarifa nyingi sana kijijini kwa muda huu mfupi tu ambao nipo hapa. Taarifa nyingi zinasambaa sana kwamba kakako ni mwizi, anaiba vitenge, na sasa imefikia tu ambapo anaiba hadi nguo za ndani za wadada. Kwa hali kama hii kwa sasa hivi sio hali nzuri sana, na haipendezi kwa sababu inamletea changamoto nyingi na inawafanya watu wanakuwa na hasira naye, wanakuwa wanamjengea chuki. Kwa hiyo kitu kama hiki hakipendezi kwa sasa hivi. Sasa sijui nyinyi mmefikia wapi mpaka sasa hivi kuhusu hili swala. Maana hili swala kikweli mimi linanisikitisha sana. Sisi kama familia tumekaa naye, tumemuelekeza kwamba tabia yake haifai, ni mbaya, itakuja mwisho wa siku kumletea shida, lakini haelewi, hataki kusikia. Kikweli inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Kwa sababu hii tabia sio nzuri na haipendezi. Kwa sababu unapo kitu ambacho yeye anachojaribu kufanya kwa sasa hivi, wana kijiji wengi hapa wanamchukia. Hawapendezi na hii tabia. Kwa hiyo kwa chuki ambazo wana kijiji wanazijenga kutokana na yeye, tabia zake ambazo zinaenda, ina maana wanaweza kumuundia tume yoyote au wakamuundia kikundi chochote ambacho kinaweza kumfanya aelekee katika kifo, kwa sababu jinsi anavyofanya, anapoiba nguo za watu, vitu vya watu, watu wanajenga chuki moyoni. Kwa hiyo chuki ambazo watu wanazo zinaweza zikajengea wakamuundia kikundi au tume yoyote ambayo inaweza kumpelekea yaka kwenye kifo. Kwa hiyo jambo hili lipendezi. Sasa sijui nyie mlijaribu kukaa kama kikao cha familia labda kumshauri chochote, au tu mlikaa tu mkamwangalia? Yaani tushakaa naye mara nyingi kama familia. Mbaya zaidi kama mke wake amsikilizi, mimi mdogo wake anisikilizi. Yaani asikilizi mtu aina yoyote. Na naona siku hizi tabia yake naisi sijui kama ndo ujanja, kwa hiyo yani inakuwa tabu juu ya tabu. Hata sijui yani nitubie njia gani, kwa sababu mwenyewe yani ndugu yangu bado nampenda. Da, pole sana ndugu yangu kwa hili swala, kwa sababu hili swala ni zito sana. Zito mno na linasikitisha. Mimi kama rafiki yako kwa sasa hivi hapa na wazo moja tu la mwisho. Labda naona hili swala tulifikishe kituo cha polisi. Tulifikishe kituo cha polisi tuwaeleze hili swala, tujue kwamba hao polisi watatusaidiaje ili kuweza kukomesha hii tabia ya hapa kijijini iishe, na kaka yako arudi katika hatua ambayo inaeleweka. Kwa hiyo naomba ulifikishe hili swala kituo cha polisi, afu tuone kaka atafikia katika hatua gani. Ujua wazo lako la polisi ni zuri, lakini shida ni moja. Shida itakuja kwenye lawama, kwa sababu yule pale ni ndugu yangu, umeona. Na mwisho wa siku tunapokuja kumpeleka polisi afu na ni ndugu yetu, unajua sisi ndio tutakuja kulaumiwa. Lakini ni wazo zuri, umeona. Lakini mimi nitafanya kitu kimoja, nitajaribu kuongea na watu wangu wa karibu, alafu tuone ili tunalimalizaje, umeona. Kama tutaweza kumpeleka, kwa sababu najua nikimpeleka polisi yule, polisi ni zamia yake, lazima tuite imalika. Na hii tabia anaweza akaiacha. Sasa ngoja nijaribu mimi kana watu wangu karibu, afu tuone tunafanyaje hiyo. Vipi leo? Simba au Yanga? Ah. Bwana, hii inaongea mara ngapi bwana? Mimi siwezi kuwa Yanga bwana. Mimi Simba damu bwana. Yanga nakwambia, Yanga ndo mama, Yanga ndo baba kwenye mpira wa bongo. Siwezi kuwa Yanga bwana. Mwaka mmoja sio mkubwa bwana kiasi hiko kwamba watu mnitese au nini. Mimi Simba damu bwana. Hata sasa hivi ukinikata bwana. Mimi niseme ni jambo la busara sana. Kwa sababu katika vitu ambavyo nilikuwa navifikiria, mdogo wangu nakwama wapi? Unafeli wapi? Sawa, lakini leo hii nashangaa, leo umekuja hapa unanitambulisha shemeji yangu. Kwanza
Nyote mmependezana. Mbona? Mmependezana sana. Na kitu ambacho mimi wewe nakujua, hawaribu kwenye hivi vitu. Mimi labda niseme tu, ukizungumzia swala la ndoa, mimi sasa hivi nina miaka 4 sasa hivi. Nipo ndani ya ndoa. Kwa hiyo ninajua vitu vyote vinavyohusu ndoa. Sijui mnaelewa shemeji yangu. Kwa chochote unachokiona sasa labda mdogo wangu kaharibu, kuna tatizo, njoo, nifuate muda na wakati wowote. Bwana, shemeji, kuna moja mbili tatu. Mimi huyu mimi ndo baba. Mimi ndo mama. Yaani tangu wazazi wetu wafariki, huyu yuko na mimi tangu mdogo. Mimi shemeji. Kwa hiyo mimi nikuondoe tu hofu. Unajua mimi mtu mmoja peace sana. Wewe mwenyewe unaonaje shemeji? Au nimekuboa shemeji yangu? Hamna shemeji. Kwanza nashukuru kwa kutupokea. Yaani nina furaha sana. Wewe ni mcheshi. Yaani kwa hilo ni mcheshi. Hujanikosea. Mimi niseme shemeji yangu, hapa wewe umefika. Na ndugu yangu, mimi nikupongeze katika hili. Asante. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa na huyu ndugu yangu anakwama wapi? Anafeli wapi? Mbona umri unaenda? Kwa sababu umri unapofika, inafika kipindi haina jinsi. Ni lazima uje utengeneze majukumu. Kwa sababu unapotengeneza majukumu, hata akili yako inakuwa ina sense. Unajua unakuwa unapanuka kiubongo. Kwa sababu tayari ushakuwa na majukumu, una mtu, mwisho wa siku mbele mnaenda mnatengeneza familia na mimi kaka yako nipo, haina shida yoyote. Lakini nikusisitize shemeji yangu, unajua mimi tulivyokuja hapa kijijini, tulikuwa tofauti sana na vijana wako kwenye huu mji. Tulikuwa tofauti sana. Kwa hiyo sasa wengine wauni, hamna alichokifanya, lakini mimi nimekuja kwa muda mchache, nashukuru Mungu, nimeoa mke wangu, tulianza kwenye chumba kimoja, lakini mpaka tumekuja tumepata banda letu, japokuwa halijaisha, lakini ndio hivyo tune. Kwa hiyo watu wana chuki zile binafsi. Kwa hiyo wanaweza kanizungumzia mimi vibaya, wakamzungumzia, ukisikia hilo tatizo, wala usihofu shemeji yangu. Mimi niseme tu kwa heri, karibu na hapa umefika sehemu sahihi. Au vipi ndugu yangu? Kweli kaka. Na pia mmependezana. Labda niulize swali la kizushi. Mlikutana wapi? Kwanza kabisa, kama nilivyokuambia, wewe ndio shemeji yako. Na kama unavyonijua mdogo wako, sinaga show mbovu. Aha, mzee wa piskari. Nakujua. Ndio. Sasa mimi hapa kwa muda huu shemeji yako ametoka. Ameenda kwenye biashara zake pale kidogo. Kwa hiyo mimi nadhani huu ndo muda wake wa kurudi. Kwa hiyo tusubiri arudi, tupate chochote kitu, tuendelee. Kwa hiyo mimi nikupe hongera sana shemeji, karibu sana, wewe jisikie uko nyumbani. Mimi ndo shemeji yako, na kama kuna chochote kile ambacho unaona mdogo wangu kakuchanganya changanya, yaani wewe muda na wakati wowote popote niambie, mimi huyu apindui kwangu. Ah, ndugu yangu, kwa vile sisi sote ni ndugu, kwa muda wowote naweza kuja hapa. Sasa hatuwezi tukamsubiri mpaka shemeji aje. Lakini kwa vile siku yote ninaweza kuja, acha sasa hivi tukukimbie, alafu tukipata tena wasaa tutakuja, haina shida. Ndio, kweli. Basi sawa. Karibuni sana. Nashukuru sana kaka. Karibuni sana. Nika kama familia, nimefly sana. Sawa. Acha tukukimbie. Nisikie upo huru. Namsalimia mke mwenzangu. Ah, kwa nini? Ah, asante sana. Nashukuru sana. Sasa dogo. Tawasiliana basi. Hamna shida kaka. Kweli. Blaza. Ha? Shemeji yako kasahau simu. Simu kasahau wapi? Kaka, shemeji yako kasahau simu pale tulipokuwa tumekaa. Ah, nisikilize mdogo wangu. Ingekuwa simu amesahau pale uliponikuta mimi nimekaa pale nje. Umenikuta nimekaa chini kwenye mkeka napunga upepo. Simu ingesaulika pale, mimi ningeiona. Mbona mimi sijaona simu? Lakini kaka, kumbuka haijachukua hata dakika 10 toka tumeondoka hapa. Ndio maana mimi nimerudi kuifuata. Kama ndio hivi tutashindwa kusalimiana wala kutembeleana ndugu yangu. He? Mimi nilikuwa najua labda hata watu wengine, kumbe hata wewe ndugu yangu. Yaani pale mimi simu nisingeiona. Mimi nichukue simu yako kwa nini naye ndugu yangu bwana? Tuitoe mtuheshimiane bwana. Acha mambo hayo bwana. Yaani tumefika njiani ndio tumegundua tumesahau simu. Na ingekuwa ni njiani labda imeanguka, mimi ningeiona ninaporudi. Lakini sijaiona na najua tu wewe ndio utakuwa nayo. Mimi nikusitu ndugu yangu. Sema nini? Wewe usijali. Wewe kama umeipata hujaipata, jioni tuwasiliane. Na kama kuna kibaka kaiba, mimi najua vijana wote wa hapa. Na paka matapeli mimi vijana hapa nawajua. Mimi nitajua cha kufanya. Ushare wewe ndio hapo katika hii. Kaka.
Kama vipi amekubali? Akubali wapi? Kakata kata kata. Dai se kweli yule mwizi. Oh, safi sana. Hapo ndipo tutakapoanza sababu zetu. Utaona utakachokifanya. Wewe usijali. Kwa kweli kazi ipo. Em twende afu tujenda. Umeogata masikio yenyewe hujayasafisha. Sasa mimi nayaona. Si unasafisha hivi? Nafanyaje? Hivi mtu unavyooga masikio yako unayaona? Tunafanya tu hivi, tunaingia kabisa. Mbona mimi najisafisha mwenyewe? Na ndio maana toka juzi nimekuacha. Haya, niache. Sio niache. Nini mangu? Vipi? Mume wangu. Asa unacheka nini wakati mwenzako naumia bana? Nafinywa. Nini? Watakuwa tu wadudu hao na utapata. Wadudu wapi? Asa unacheka nini wakati mwenzako naumia bana? Unajua unanishangaza. Huyo anayekufinya ni nani? Mama. Inywa. Wapi? Sawa, nani anemfinya jamani? Kasi. Ai, mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa lile wazo ulilonipa. Kwa sababu uwezi amini sasa hivi kakangu kabadilika. Wewe usiniambie. Kweli, kaacha tabia yake kwa sababu mimi uwezi amini mimi na shemeji. Tumemtegea simu lakini hajaifanya chochote, kaiacha kama ilivyo. Inamaanisha kashabadilika. Nafurahi kusikia hivyo maana tumemnyoosha. Kama ameacha wizi, hilo jambo lilikuwa dogo kwangu mbona. I say, sio kazi ndogo. Kwa sababu ilikuwa inaniumiza kichwa sana. Yaani muda wote nilikuwa nakuwa na mawazo kwa sababu yake, lakini nimeleta kwako limetulia. Basi, lakini kuanzia leo usiwe na, yani usiwe na wasiwasi wala usiwaze sana. Sasa hivi yani ni amani tu. Jambo limeisha. Kwa hiyo uwe na furaha. Ndio mimi nilikuwa nalitaka kutoka kwako. Lakini kuna zawadi yako. Zawadi gani tena? Subiri utaiona. Ndugu zangu, tumewaita hapa mimi na mume wangu. Mume wangu ana jambo anataka kuzungumza na nyinyi. Hivyo basi, ningeomba tumsikilize kwa umakini na pia muweze kutusaidia. Ha. Samahani sana ndugu zangu kama nitakuwa nimepoteza muda wenu. Kwa sababu umeacha shughuli zenu, mimi nimekuja kwangu kunisikiliza.
Kikweli ndugu zangu, mimi na matatizo, tena matatizo makubwa sana. Nimeona matatizo tusije tukahangaika peke yetu mimi na mke wangu, kwa sababu paka hapa lipofikia hatujui nini solution ya haya matatizo. Yaani kikweli hata sijui nini shida. Nikipita mtaani napigwa bakola, napigwa viboko mimi. Nikilala ndani nafinywa. Yaani humu unavyoona shemeji yangu, makovu yote ya kufinywa. Na afadhali hata huu. Nikitoa hii suruali humu kwenye mapaja, yani hutotamani kuniangalia. Yaani nimefika kipindi nimenyamaza, nimeona sasa maji yamefika shingoni ndugu zangu. Naumia. Lakini haya yote yanayotokea, mimi nahisi ni mbinu tu za kishirikina. Hii ni teknolojia ya kishirikina, kwa sababu wanaona hichi kijumba tayari wanaendelea kuniroga. Kwa nimwaita, labda kuna sehemu mlipitapita mkaona kuna mtaalamu, mlipitapita labda mkaona kuna maombi, msaidie ndugu zangu. Naumia, naumia. Shemeji, unasema kwamba ukipita mitaani unachapwa, ukilala unafinywa. Ni nani anayekufinya? Ah, shemeji yangu, yaani afadhali ningekuwa namuona, labda ningepambana naye, afe yeye nife mimi. Lakini mimi simuoni, sioni anonipiga mimi, sioni ananifinya mimi. Shemeji, inaumia. Yaani kama ni watu tunasema ni watu wasiojulikana, sijui nini nifanye. Ndio maana nimewaita mnisaidie ndugu zangu. Kaka, mimi nahisi kuna mtu utakuwa ulimpiga ndo kakufanyia haya mambo. Yaani mdogo wangu, kitu ambacho au kijui, kwenye maisha yangu mimi sijai kupigana na mtu, hata mke wangu sijai kumpiga hata kibao. Hakuna mtu nilimpiga. Namaanisha kuna mtu utakuwa ulimuibia ndo kakufanyia haya mambo. Inawezekana shemeji, maana kwanza ile tatizo limemtokea mume wangu, tumehangaika kwenye maombi sio wapi, kwao tumeona isifikie hatua mpaka ikafikia mwisho. Ndio maana leo tumewashirikisha, angalau kama kuna sehemu yoyote ambayo nyinyi mnaifahamu tupeleke, ili mume wangu aweze kutibiwa, sipendi akiwa na hali hii. Kaka, kuna mtu ulimuibia, si ndio? Mimi sijui mdogo wangu, lakini kwa muda huu msije mkaangalia matendo yangu ya nyuma. Kwa muda huu mtakuwa kujua mnanisaidia vipi. Kaka, kuna mtu ulimuibia, na nisikufiche tu, ulimuibia mpenzi wangu simu yake. Mimi? Ndiyo. Na hili tatizo mimi nalijua. Mwisho wa siku mpaka sisi ambao ni ukoo wako unatuaibisha. Sawa mdogo wangu, ilikuwa bahati mbaya tu, alafu mlinitega. Na mimi naomba kwa muda huu, kama nilivyosema hapo awali, tusiangalie tatizo limetokea wapi. Naomba nimalizie hili tatizo, kama kweli uko tayari kunisaidia ndugu yangu. Shemeji, usitake kujua, tunakusaidia kwa sasa, ila jua tu utapona kuanzia leo. Ni kweli nitapona shemeji? Utapona, niamini. Lakini una bahati, yaani ungeendelea na wewe uwizi wako, tulikuwa tunatamani tukushushe busha. Kwa hiyo kuanzia leo acha wizi na ukome, utakuja kufa. Shemeji, basi fanyeni hivyo kwa haraka, maana mume wangu anapata shida sana, anateseka mno, msaidieni. Kama atatuahidi kubadilika na kuiacha tabia yake hii ya uwizi, sisi hatuna tatizo, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo limeisha hilo shemeji, yaani uache na uahidi ukweli kwamba utaacha wizi, sisi tutakusaidia na utapona. Shemeji, unasikia ndugu zako wanavyokuambia? Afu isitoshe, kwa nini unaibia familia? Huyu ni mdogo wako kabisa wa damu, unaenda unamuibia. Sasa je, ingekuwa mtu baki, unafikiri angefanya hilo jambo dogo? Angefanya zaidi ya hapo, kwa sababu ulizidi shemeji yangu. Shemeji, kwani siashaisha hayo? Yameshaisha na mimi nimekiri, sirudii.
cha msingi hili tatizo naombeni liishe, mdogo wangu, samehane, ni binadamu.